Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na wananchi wenzangu, nami niungane na viongozi walionitangulia kusema kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu kwa neema na rehema aliyotujalia kukutana hapa katika viwanja vya Mwehe Makunduchi kwa Kusini Unguja katika kilele cha tamasha letu la Kizimkazi kwa mwaka wa 2026. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wote mliojitokeza kusafiri kutoka mbali na wale wa karibu kuja katika maeneo haya kujumuika nasi Wanakusini katika kuhitimisha tamasha hili la Kizimkazi. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya maandalizi ya tamasha hili kwa kazi nzuri sana mlioifanya. Hakika tamasha hili limefana sana. Hongereni kwa kazi nzuri. Na washukuru pia wananchi wa mkoa na wilaya ya Kusini Unguja kwa mapokezi mazuri na ukarimu mliouonesha kwa wageni wetu walioshiriki tamasha hili. Pamoja nasi hapa tuna wageni wengi kutoka Tanzania bara, pia kutoka nje ya Tanzania. Tumeungwa mkono na aliyekuwa rais wa Guinea Bissau, ndugu yetu Omar Embalo, ambaye yuko nasi hapa, amekuja kuona. Na kama mtakumbuka, mwaka juzi 2024 tulikuwa na mgeni maalum pia, alikuwa ndugu yetu Akinu Muyadesina, rais wa African Development Bank kwa wakati ule. Kwa kila mwaka tunapata mgeni mmoja maalum katika tamasha letu. Tunamshukuru sana Rais Embalo kwa kusafiri na kuwa hapa pamoja na sisi. Ndugu zangu, nilikuwa nahojiana na wageni waliofika, baadhi yao wamefurahishwa sana na ukarimu wetu na upendo wetu. Wanakusini, hongereni sana. Vile vile ni washukuru wadhamini na wale wote waliotoa mchango wa hali na mali ili kufanikisha tamasha hili. Ni wengi sana, sitaweza kutaja mmoja mmoja, lakini tutatoa shukrani zetu kwenye ratiba inayofuata. Natambua baadhi yenu mmekuwa nasi kwa miaka mingi tangu tulipoanzisha tamasha hili, na wengine mmeungana nasi mwaka huu. Niseme kwamba wote tunathamini mchango wenu na ushiriki wenu katika kufanikisha shughuli hii. Asanteni sana. Hali kadhalika nawashukuru viongozi wenzangu wote tulioshirikiana katika uwekaji wa mawe ya msingi na uzinduzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na shughuli nyingine. Katika hili naomba nikushukuru sana Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutufungulia dakhalia za shule ya sekondari ya Hasnu Makame. Pamoja na hayo, kuna shughuli nyingi zimefanyika ndani ya mkoa huu kwenye sekta zote: afya, elimu, maji, barabara, makazi. Sekta zote kuna shughuli nyingi zimefanyika na wengi wameshiriki nasi katika kufungua. Kila mwaka linapofanyika linaacha alama na tunaweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mwaka jana 2025, kutokana na shughuli za uchaguzi hatukuweza kufanya tamasha hili, lakini mwaka huu tunashukuru Mungu imewezekana na limefana sana. Miradi tayari ilishatajwa, kwa hiyo sitakwenda kutaja miradi, lakini niseme miradi yote iliyozinduliwa au iliyojengwa kwa kupitia tamasha hili, haya ndio malengo hasa ya kuanzishwa kwa tamasha hili. Na kwa mwaka huu nimefurahishwa na kauli mbiu ya tamasha inayosema Kizimkazi kumenogwa, shangwe na fursa. Nataka nirudie, Kizimkazi kumenoga, shangwe na fursa. Mtakubaliana nami nyote mlioshiriki tamasha hili, mmeona ukweli huu kwamba Kizimkazi na wilaya ya Kusini kwa ujumla ilinoga. Wilaya ya Kusini ilichangamka, wilaya ya Kusini ilifurahi, ilikuwa na biashara na imepata fursa za kuboresha maisha na ustawi wa wananchi wetu. Ndugu zangu, shangwe siku zote
ni nzuri, inatuleta pamoja, inaimarisha mshikamano na umoja, inatusaidia kutangaza utamaduni wetu na kuvutia wageni. Lakini kazi yetu kama viongozi ni kuhakikisha fursa zinazozalishwa ama kuibuliwa ndani ya shangwe hizi zinawagusa wananchi wetu. Tunaziunga mkono na kuzishusha kwa wananchi wetu kama Rais wa Zanzibar alivyoahidi.